Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Moja kwa moja mtazamaji, na unguruma kutoka jijini Arusha, mahali ambapo zoezi la kuipokea treni yetu ya kwanza ya abiria baada ya miaka 30 limefanyika. Treni ikipokelewa na mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kiongozi, akiwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wale wa shirika la reli Tanzania TRC. Mamia wananchi wamejitokeza kuipokea treni yetu kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Kumbuka ni treni ya kwanza imetoka Dar es Salaam na kufika hapa Arusha. Sasa mtazamaji, hebu kabla sijazungumza ni kuonyeshe mambo yalivyokuwa ndani ya treni, wananchi walivyofurahia usafiri huu, lakini pia nilivyozungumza na baadhi yao ndani ya treni. Tuwasikilize. Naitwa Kifalali Saidi Ali, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha ushirika Moshi. Leo nimefurahi sana kupata fursa ya kwenda Arusha mjini kwa sababu naenda kwenye mnada pale. Nimesikia jana tangazo kutoka TRC wakihutubia kwamba wanasema kwamba leo treni inaanza safari kutoka Moshi kwenda Arusha, lakini nauli yao ni shilingi 1500, na ndio maana nimejivunia na kuja kupanda treni ya D. Wow, safi sana. Mwingine huyu bana, unaitwa nani? Naitwa Peter Kankaka. Siku ya leo nimeamua kutumia usafiri wa treni kwa sababu ni usafiri poa, na kwa zaidi ya miaka 30 hatukuwahi kusafiri kutoka Moshi kwenda Arusha. Hii ni maajabu hajawahi kutokea. Asante sana. Bana, Tanzania oye! Treni yetu oye! Tanzania oye! Arusha oye! Kadogosa oye! Wataweza! Mtazamaji, hatimaye tukafika Arusha. Baada ya kufika Arusha, treni hii kama nilivyokujuza ikapokelewa na mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Kenan Kiongozi, ambapo katika mahojiano yetu na yeye ameweza kuzungumzia kuhusiana na treni hii ambayo anasema kwamba itasaidia kurahisisha maisha ya wana Arusha, kwani hata usafiri wake ni wa gharama nafuu sana. Hebu fikiria, ni shilingi 16,000 tu katika kipindi hiki cha ofa, na baada ya hapo itakuwa ni shilingi 18,700. Tumsikilize. Lakini vile vile ni washukuru sana ndugu zetu wa TRC wakiongozwa na mkurugenzi wetu Kadogosa, lakini mwenyekiti wetu wa bodi ambao walifika na tumeshirikiana nao kwa ukaribu zaidi kuhakikisha tunafanikisha shughuli za mapokezi ya treni. Lakini pia niseme kwa dhati kabisa, sisi kama wananchi wa jiji la Arusha tunafarijika sana na ujio wa treni hii, kwa sababu ujio wa hii treni unakwenda kwanza kufungua fursa za kiuchumi kwa wananchi wa jiji letu la Arusha, kwa sababu vijana watakwenda kupata ajira, lakini kina mama watakwenda kufanya biashara. Sote tunatambua kwamba treni inapokuja lazima itakuja na watu, lazima biashara itafanyika. Inapofika station kutakuwa na mizigo ambayo itashushwa kwenye treni. Kuna vijana ambao watafanya hizo kazi, kwa hiyo vijana wetu watapata ajira katika treni ambayo imekuja. Mtazamaji, kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC naye aliweza kuwa na haya ya kusema. Wewe kama unafanya biashara yako, ulikuwa unazoea pengine kuchukua vitu vyako hapa, kwa maana yake kwa nauli kidogo sana unaweza kwenda Dar es Salaam. Sasa ni swala kujipanua. Unajua ajira haiwezi kushuka. Inapo serikali inatengeneza mazingira ya wewe mwananchi kujipambanua, kujua kwamba hili dude lilokuja litakusaidia vipi. Kwa sababu liji na pesa afu mkaanza kugawanyiwa pesa, si ndivyo? Lakini serikali imetumia pesa zaidi ya bilioni 15 kuwekeza ili likija dude hili liwawezeshe nyinyi sasa kufanya shughuli zenu kiurahisi. Kwa hiyo ajira linakuja na ajira, lakini ajira inakuwa ajira au wanasema inakuwa fursa ikikutana na matayarisho. Matayarisho ya sisi nini? Kwa maana nyingine sasa ni sisi vijana kujituma kufikiri kwa upana kidogo, kwamba reli hii ina maana gani katika unavyoiona wewe. Kwa hiyo kuna kina mama hapo watakuwa nauza chakula. Naamini kwa wakati wa kutoka hii treni saa 8:30 au saa 9 kutakuwa na watu ambao watahitaji kununua vitu hapa. Hiyo fursa ikuepo, watu watakuja kuuza vitu hapa. Lakini kuna vijana najua leo watakuwa naingia kwenye treni kwenda kununua vitu kurudisha kuja kuuza hapa Arusha. Kwa ndio maana halisi ya serikali kufungua hii milango ili kwamba watu waweze kuziona fursa na kuzitumia. Mtazamaji wa taarifa yetu ya habari, kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka shirika la reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro na mkurugenzi wa jiji la Arusha kwa pamoja wakazungumzia fursa ambazo zitapatikana kupitia usafiri huu wa treni ya abiria na mizigo. Tuwasikilize. Ukarabati ulikuwa ni mkubwa kwa sababu miundombinu mingi ilikuwa imeharibika na baadhi ya miundombinu ilikuwa imeibwa. Lakini tunashukuru pia kote tulikopita ndani ya mkoa wa Arusha, ndani ya mkoa wa Kilimanjaro,
ambao wamekuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba miundombinu ambayo ilikuwepo na ambayo inajengwa inalindwa, kuhakikisha kwamba huduma inafika Arusha. Lakini pili, niseme tu kwamba kwa kufika huduma hii Arusha inatoa fursa nyingi kama ambavyo wenzangu wamesema. Lakini tunatarajia pia ndani ya miaka 30 kuna mambo mengi ambayo yametokea, na pia kuna mahitaji mbalimbali ambayo yamekuwepo, ambayo nafikiri tutaendelea kupokea mawazo ili kusudi tuone namna gani tunaweza kuboresha. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30 tunapata sasa treni. Lakini tunapata treni kwa aina mbili, tuna ya mizigo, tuna ya abiria. Na mkurugenzi mkuu wa TRC amesema hapa kwamba tutakuwa na shuttle pengine baadaye kati ya Arusha na Moshi. Sisi kwetu ni furaha, tunashukuru sana serikali, na mimi ninachowaomba wananchi wenzangu wa Arusha kwamba treni kwetu ni fursa, tuitumie vizuri, tuhakikisha kwamba hata ile mboga yetu tulikuwa tunauza kwenye soko la NMC pale Samunge, sasa inaweza kufika hata Moshi, hata sehemu nyingine. Kwa hiyo tujipange hivyo, na kwa sababu mimi ndo nasimamia wafanyabiashara wote hapa, tutakuwa na kikao chetu na sisi, tutakuja tukae tupange namna gani tutaweza kuitumia fursa hii ya nini ya treni. TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, Tanzania oye! Mtazamaji, kama tulivyokujuza, zaidi ya bilioni 15 zimetumika kufufua reli hii ya kutoka Dar es Salaam Tanga kuja mpaka Arusha. Hapana shaka serikali ya awamu ya 5 inapaswa kupongezwa kwa kazi kubwa iliyoifanya. Nikiripoti kutoka jijini Arusha, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.